Wanzani, wangalizi watukufu wa hee ya Facebook FM, waishilizi watukufu wa hee RCM 13, wanduika yao gamrilunga wa harma ezinsananta za haule mengu, watukufu wakoma uli mjuhunda hundani, nana ni mjuhunda wa ubonze, kawunyu tsauza mnunge mipangu ya hatu inu, usikwa leunu, Rihunru yeshwarafa nane shwabaha shaulalika bavuni wangu vanu watukufu waili rije rihadisi mbabi na sinao harima ihawa jimla ya siyasa ivumi yao vanu tijuu na mjoka leo tirosa na tena tirose nene yoliho njarosa pamba maji sha tirosa wamika yao woshu liani haku harima esiasa ya yonzi. Randi mziki wangu bana matasa nana fundi wangu alijaye kaya o ngebavuni wangu wanu nije ni halisimbabi na mina o andanika mdo shukuria holiho debahati inumanikayo rije ritalazu Zimbabwe hena mdu wanu ya onese fikira ya hae ya fikirio harima ya wasiasa yivumu wanu tijuu mdo tasama waja waliho karja mlahani wando kweli shari jivuriza haba ya ukane Facebook FM nane SM3 zinga sinamwendo wahanza rihuishe demokrasi hena mkomori ya shiria kane furswa ya ujitamuka harima eze mbawaza matangazo zini haba nge watina ukamraji harima introduksyo hangu nga mjounika bana zuki wangu ula ulio wakazi ubeheze ntosa ngeri jari nji harami mahalisi waja uni nike fundi wangu alijaye ya laudio wa Komor ngeri jari nji harima mahalisi mpia kaya o nga juu halisi wanu harima mpongo unule ukwezi watukufu watukufu wa Komor rowa liyo undani rowa liyo bonze heze jani guzaha nyonzi rowa nroa ume rowa nruwashe rowa lo wemili yao ya enzi, ruwalo kinyumene enzi, nga muntosoni, heto saya mnyezi mgu ni mwabe nuka salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, na uombe yeke ni wanumli yunga nyi wanono, insha Allah. Fundi wangu alijaye, ulo wako mwari. Marhaba, manama ubeigi, mazubiyo ikawo huli familia yo, kwa mtina be mazubiyo, kazana kuzindu karjaka parilaliha sha karjua ukaye daraja e matangazo ya renga wakati unu kayati ya gulinda hena wakati uongo maksusu enge matangazo ya kandolinda wakati enge woza rijilia lazima rizirenge rizirenge hamihono mili na honva uongo lazima unshukurie waja uo watoka urinunga hauona hizo joka uhamba nizo nizefikira za hatu ikawo rido kusudi ikenga zibarikishio hamade heli wazonesa ye demokrasi iba notiju na unafasi ya wa mji tangu na usheleziza ukana hena mnuridungu na eleono nundu ya ukana gasana wakati wa demokrasi hena mnudu gene ruhusa ya hamba izu wafikirio ikanga mnudu ulona za hoenjeza au za kini umezuo tekelezo wanu na tione zero na kontakte Facebook FM ngarjuhum nike lin ya jitamke
yambe ezimhozao watina ufedhehi mru watina ulapiza mru holiho sisi Facebook FM karja jihanti ulapiza wandu chari jihanti rihashirishi wakumwore zijiriu harama inti hayo manama ali abdu mkubo harama mitambo wa kila mashin alhadhuri mbae ziku wangu matasa handi sarama risu alalamando kutimjeni nga wabanuti juu ngodungo nrondondo ya actualite politiki wakumwori wanji ingwa unesoka na Raisi Azali haeshuwe harima yebarinamaji ya loni ya lani yohuja randi 2016 huja 2020 heze barinamaji haila biswara ya kaniko wakumwor shila shwabaha ya nikema shababi na ila namna programu ya kaniyo wanruwe njuga unesoka na hatao harima enzia ya kaya itenga unesoje uweni uo uti marahani ya radisi na sinawe cha na weza badidiha nga bo uloni zo janja utekeleze yeba ifikre yo ujonesa je uliho 2016 huwa sulimanu ne zebarna maji kone nazali ya zinika toma ya wakumoru hujamanu marhaba menji mwana mwabeji uwamru ikaundu ambao hizo nga ni haki hauambe ukayahe na mruli ndiyo hapula ziba kila tama inji Shanga mumbo mungu inivoka heshuwe jazali. Namna je? Eka izo mru ya zitanziani. Ya mbangu joka uzifanya. Yafanya. Ya mbao heshuwe. Tijuambeni ya enijoko karaisi neshuwe jazali. Yafanya hindi. Azali, mengu numbaza rukoza kazamtia hamu harumenti inu. Ahadani, luka ya unwa lewa haruma shenita. Uwanduwa mbao kaya lelo. Ajali heshuwe wajashilo to wakumara haruma shahidza azala wato azali mengoni mazeru weka ulu ya kauzamba haka haba do sahili isho wakumori na mraja la wea haruma kulae ya njia haruma liba vijiro jina nando upando wa heze zenzia hizo zisazi zinjanziani ezinji zifanyishia ezinika zifanyi hao azali hati ya nziani haba ukaya ekomori gebidio kena na namna ya ujo uenshi unono hao nso abinuka wewe mengoni mwa nduka wangu atoka hapo kaya ila pita leni mapuke tu fanyewa wojo zitina ushahi doso ni kundunia ni na akhira azali barnama jizi nji kawo zitilwa nziani uso ni mwa komor nuwana huwa komor zatsu kaya harumeti hama hindi hama deza njia nji anima nwa basa zahusia na nuni jana ikaole lobe serende ha wanu ambao kazali hakamba enjon en employer basi sanyanzi yani sha eni mbuzo kahaba kajenjanzi yani wombu ya tupara ugufembe utujwa namna ezi ya kaenda yoka uhende saezi wekuju remeni honomi ile namna inu zenogopia za fengishina ya wamba kunfa ya kundi roba la remi na wayeche sha hena wakatika ungo ngawe na ezi wehenda ha etap na etap ngo hena wakati mrumao wotso kezi tende yo nezidungao aba sari njaru mazi ya projene de zanzo zinjenzi ya ni aba sari zaboyi amko si jombo kaya bese hena ujoka yeshuwe jazali amdo ni kamfano manama umedi anafrike ogine wako atina problem za mwenje bare nisa ulo kinyumenezi wato ndo kuzo hamba bo ani ngwa bawo lo kinyume zinunongo atsungo he mvate watsungo hamba jao kwa atsilongo spo wavui nga lo shahidi oshona kikisha bana okana bavu fulani ngwala lo mwenjeni au mda fulani ngwala lo mwenjeni makatirza bawo yanu bwana matasa nike mfano mzima bavu dzima waishi yo mwenje zilera zina usiku amtsoba dotsani lewa dzani amtsoba dzi bavu mesanga Aya mjabi hondi yo, ema bavu mabagina Hojao bahi, hojao Awele joka bi hondi hojao, kaya besewe ngodeno Chami nisi lekezo kaya, ekomorupia Nga, omenje kwendao, anuma ekomoru kami Na huu, ekomorile, wale ekomoru Ekomoru ti zanga ti jeti Eya mungu anzo nuhambe ziro fumbu nina abunga Bado wakumudu wana biwaka omenje Chaku jawo na shawa hambi ya Misi ya layi, amjabi hondi nao Kaiho watu mko. Sikaulinda leo kangojo unambia ukana.
le bulete ya mwisho yafanywa ni soneleke waonesa ukana le bavu na bajini mwabehozi vera njaone bilte ya hao njaone bilte ya hao eka wodo toa bilte shamu ni kwa mfano waneka opozisyo amba kabati yoke chotosha kei kabati wanunu mwenje riwambao kakauti yone roli ya opozisyo unu mwenje rambao kakauti hunu nongu uo banyangine ngwa onuo 24 24 she position boka unchi ora nzao garanzo wajua ewa na boko una unu shawa ngwa boka kartwanza unu garanzo wajua huyo haki ya opposition mo backing wala mwendo wa diama bisho shapo ndo lazima unde tatibu wa wambe yoyo haki hao hapo mkaranzo wa dhulumu haki hiyo maana wanu waliona unu lilo nuo hunu ngwa boka ngwa nzo wajua sisi ngaranzo rutie hau hifadhi uwenji wajua ngaranzo joko mori shati lo kaka bati ngaranzo uje sha hau hifadhi wala kartu hano kaka uti alijaye fikira yo ngoingo mhono ya yibarnamaji ya zali 2016 ya ilesho wakumori wamliko aminifu uamini ya ukana hizo manama matasazi tekeleza wanu ngo sisi ndiyo angao nambabi ya utekeleza ukana uruma washini ya utekeleza marhaba njomba andani manama matasa harongoa kidhomana wa kisiasa mimea mdoka urongoa kidhomana hauhaki jito la tangazaji ya wabu mwemenze gandou hitilafishiana babi kiki sha wese mkini gandou endelea haruma mrongo njima yekibula yonjima sha zenzia hena mdungu mdoka angalia yenzia ya hai mime mtoka hama uka haa 2016 hamande namna wawuzisa ne soala 2016 raisa zali havotewa haruma eleksyon ya kana makandida 20 na watano amwe makandida 20 na watano hena mru hakana barnamaji ya hai shase barnamaji hizo ezinji vizishi ya hanani wayeche ne mru ikawo haprezante anaeleha barnamaji ya nziwa haruma buku ikawo sonti pia riwono le chemin de l'emergence ambo makandida wakabati kandida kana barnamaji ya kayanziwa karjaziwona wakahomba kana mdunge na barnamaji shaka bati ana harumaze kartasi za tambazwa mojiani shaka bati ya nziha buku ila kaziwa ya titru vers le chemin de l'emergence ya lawana na kandida ekayati rais azali gardo hamba wakati huo kandida haurambe colonel azali emergency ni tizina la leo kati leo wano ni tizina leo ilo lanji wa haruma ye bernama ndabu kongi da huma na tu hibu ye mnabu ku hata mbazi wano wakati wa kampani gabu wano alo na yo wa mgarde gabu kwa wakati usawiri gabu warenga wa anya sha hena mbu kujoshinda wa kisiasa karibu mweserse ojo hundra ka gena lebuku hilo. Ikana tafsiri lebuku hilo? Lebuku hilo libali ya yebarnamaji. Yebarnamaji jimla ya hege kampanyi ya raisa zali. Izo ya jofanya ekaya haniko aminifu mwakomoro. Zenongo izo hazi kamilisha hanzima. Ya amondoman njoka ujo ujilia manama ubeidi. Yentino nukwa jadzoria. Hakaba nchinu ya problemu nziwa hayo nukaya wana nongobo kwa anadamu kwa jadzoya. Unu karjadzoya ukaya wefanywa voti kwa mbango joka fanjau ikengo joka uja utekeleze zenongo hizo. Unu riwono ukaheni afanya voti. Ya hundra bahia tuwa raru ubo ya kanti ya safanya investiture yoja ambaka na mjerikenti lipange enamna rjoka huendesi. Iyo ne kawaida ya hulu izo naeshi esperansi hao leo ezajiri 2016 riwono prezida ya votewa ikawo hafanya hamande namna yafanya en 2002 kwa ya votewa 2002 hakana barnamaji ya bali ya mishinji sita ya barnamaji ya mishinji bali ha votewa hakamilishe ya mishinji yo notama marjohamba de mkamilisho les institutions, Zahedaula,
Eza, hususan tena ya kahuja na reconciliation nationale. Continue ou logique ya tourna ya élection ya kahwenda waka primaire ya primaire yorangu bichongezawo candidat ujoka hujaya ende harma oharara ujoka kwenda harma omchezo wa mwisho ye uroha harma primaire ya harma primaire hiyo rais azali hakamengoni mo makandida wararu wa roha ujoka kwenda harma emana jua ya haja imana jua ya jaya mangaria da wakaye kandida wa jua harikalewa kata jua ujia haruma oraru jua haja awawasa ulatiza ya shabasha wameza ukaya wameza kaufanyia yoti katatoka ujajau za lobi nguniza jivuri za shayo barnamagi ya pangwa tiwambia ikana 414 miliard za mapesa yondo ya hata presida azali ya doko vota shake mwanzo nyambe enamna kovotewa izoko eli jua sinjua wanzo wa ketafauti antre ya heparti jua me mwangu karibu majua waka umungamo na ke parti jua direction ya he parti kwa jamunga wenzao mkubadili weze mvuza he sambi ya sha sambi habalia wandu huja wenji watu wa shashi amunga mtu sha humu maswani hatu rilekeza ukaze mvuza sambi zika mzuwani sambi kachaparo kana mvunga zijabandu amunga mtu wano renda harma election rangu sambi ya roho puvwani renda harma election banu mru angalia harma ze mfuza zafati harma vote sambi rewa warewa legislativu banu hakana makandida harma lesi walangazi jalinu hahundu makandida wa madepite wa ili homjini moroni homjumabo kajenda yabo ngeonesawo kaya ze mfuza hezika moroni banu yabo nga mchu Riwaka voti za makoseye desi Riwono ya zajiri za mfuza hae gazija kazija benua Awanga mtu kaja benua Haulana na makoseye waili Awanga mtu Awanga mtu Awanga mtu Awanga mtu Wohanza uonese haka na vuhu Ba etur nasional Haungu mhono presida azali Yabonga mjonjwa mwambie kaka jabala hata pa hindi. Hadani nga mjonjwa mweleze nronro. Ugalu wako mbiza wame ukasami. Na yeleza nronro. Raisa azali wende harumai etur nasional. Etur nasional waka makandida warangu. Waka ya Mamadu. Waka ya Mbaraka. Waka azali wararu. Waka wararu. Wende harumai etur nasional. Etour national ibirije etour national hula nzwa na mwele so lanzwa no roka uhanti uka zemvu za fundi sambi darma le so lanzwa riwono ezajiri ezajiri nzwa ni hindi ezajiri nzwa ni Mamadou haka antet hata Anissi Shamsoudin havote wa gouverneur wa ele so lanzwa ewa ya votati salami
salami kaja votewa harmoye tour national international wa kaja kiye balbala inu ikawo gamshikitiwa haka wao kaongeza rais sambi ya heju kisiasa cha politiki mahaka hafu osukuyo harmoye tour national rais azali candidat azali haja antete harmoye tour national rago haka votewa ngazija havotewa mali haja antete juani haka en deuxième position sha ye wananyasi wa IPDC wende kwa jatoshi hane resulta hiyo wende wa exige wanrubwa fanyihe voti ya biro kumena bili biro kumena bili kware wa voti IPDC na kausove sambi ya kausove sambi bomanama ya etarehi wanuyo tarehi ya etarehi IPDC do avukisha sam au kwangu atongeza barewa e troisième tour ya biro kumena bili za biro hizo ziende zikaunika ushindi sabi aka rais azali hakavotawa akahundu ya voti sha ije ikau urashete sambi ike voti ibire haujimlifu haujimlifu woni wangu nusokana sambi katina manungu ya radia azati kaja mra hafanya soutien moral bye bas marila bendo ndo hafanya soutien moral chaque jamro liemba ingu hata uka ya bandio bien que azali haonesha ukaya ha hariri neje mvu sambi azira armete jem armete tour national azala ka kompoze gouvernement hako hoko kwaje gouvernement abogando abogando ndatumda ngu ndatumda nongo ya gabonjo no ane chaque manadamu yere konesa manada yere konesa mbabio gabo smutina me yere konesa hauka mrajina mrajina jo kanji armataradu di ukayo no yeye hakubali haamini ukayasabi hamsaidia beke sur le terrain kaja jionesa sha hamsaidia haonesha ukaya huono ka armoi gouvernement hamika deux ministères dont régalien deux ministères régalien au camp de justice ni affaires étrangères hamkaziza tena na secrétariat d'état ya tourisme haditena harenge makonseye wabewa à la présidence yenge abo ekera isazali kajaka mwanadamu wa ujua nje marando kaja jo mfanyilia kaja jo mhalilia daraya daranje hala sambi tihala mnu mwana maji jaye daranje hala sambi ni tihala mnu ndo bama jiunda wao haureje harma ze barna maji haufubi utimizi harma ze program za hemna shio ni barna maji utimizi ujaun ilenda maswala la saye marahaba meji hauka umchongesa tibiri tende hurajina shawendo wazita sha alhakika rais azali wakati ya voteo ya installe yowa harmoa aniafanya e prise de fonction ya urais yeza jiri handani hindi hapuwa ye thamani ya he maadini mshinji wa Komor wa Rumiao yonde Nsohole yonde Legashi yonde La Sansi yonde ili hauka hata nabahi armoze analizi yafanya kaya maesha eheli ya liyo. Katsu lingana namna ya mkomori ya liyo. Hapua ya thamani ya hezi ndu hizo. Hapo mbombebe nze kapua. Hapo ngapo kompasasyo ya kawira po hari yavo. Ya kompasasyo ya ikaujia. Haruma le pumbalama lina uvumulialo. Na hei ya programu interimeri ya kapangiwa ya hantiwa. Jai isuporte ye. Ya mabadili hoyayo abati bani mapesa yayo waja ule pumbala malilo ilo nde la tongeza kwa santi peri kama zaidi vanu direkter matasa zonesa kabati mbya tuone za jiri armwant o entino muda wa maha kume ya tabu ya mwenchi kama jaka mwenje harumwendi nga mweshe leo tabu ya maha kume mweshe leo en 2014 mweshe leo en 2014 waja moteri mbili raniki wazo ne Bank African de Development yoi kafeti wangwa si hotera ya hahaya wakaure mabora he moteri mbili hizo hauka boza tone hakata zinu zija hizo zitawa gamisha wakati wea zitaha Mohamed Ali Swalihi
yabo hacha habo ngwa ibenze hakma kadri ya kampani ambazinu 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 domilisezi yabo apa mapesa lija na motera nane samwangu aralinga yokar tutaha rijue sha wa mabio ka wabano wanishia wabeidi ekenga wenanzaya eka emba hindu wa hala wa kututaha ujue kaila ifurali jau hawi ifurali jau mwaza nuzise njoo kana yabanemba hindu ya ntika harumwa tabu ya waja moterze moterizo rambiru waka zaidi ya 7 miliard mapesa mapesa shikomoru ya liwa ze moteri hizo bada hapo waja na moteri ndravu zasa ya boko mbili zibewa mzuani nzima ibewa nali waja na moteri zasa ya tena zaka huja jezi ranforce ya zaka amuraji tishia suala ngotukana isazadi hafanya umaji hunde mapesa na mamezi sita hunde lezebari na majinje mazakana ikili rubo ya viraba la mhantiza ze maali ze kuzema eze maali ya mhantiza ani na mtao mke wabani uja ukanara izazari mapesa yangu kajarango binguni huja kutubaza ukana sambia zone soka azadi horu haa ezi dominisez kajahe antiba hindu harma harma ze kofru haja dominisez ngotike mapesa yangu 7 miliari zinu zilo binguni au zinu zihantua wano wano harma yomu ngoni mweze nongoboko hunu masiwani hatu yereje zao binguni yeti wanu haru maze thoma nazimu hamaze thoma nazimu wa hahindu shiparwa karne d'adresi yeka kutsi na karne d'adresi kutujulwa kukonze kutuhisie na mledu na yendao ya hago mkatabiha wa mbengwa ulatahi uraisi ya hago ulatahi uraisi jo usajilwa nilo huru menda wenando ya hago neswala janilo ya hago mungwa hiwe nje mapesa jayangu ya no ikililu kajaya hansi haru maye kofro ya mahalua kaja ya hansi ya hago ya tawa he hauka isazalaka na diza mahakume ya ufikiri hakobonze haka ufikiri kajafanya hamanda wanu riwona ole woinu watojusa wana michele warambi yo gugugugugu mambo unanzaya hiyo ngara marisa ambe unanzani ewono kagabo ezifanyi hawa zinu wanwanu wakura na mjouja na mwesu ala hilo na mjouja na mwesu ala hilo se hamisu 7 miliari zitola zihula grupu tete grupu hizo kajashina za henda mahamili zifu nasima zaidi mimi tende vwa juu tindeti hakikisha tiwono halatu ya madhoma na watu ya madhoma na watu ya wahanti tinda mei mwende hulu ya wahanti tinda mei karja wana raisi Yarenga hato utidiwa zoka na mimi mbei na tani nga mjo mbei na katiwa tibala raporo chiele wale suwala lao ya miliari menje ya mapesa ya hibara mwale shirika alama amwe timnika raisi hongkwa dene na mnainu meti salamu kadesha raisi yarenga hato huzenu ngozimu ya kutuwa na ukana omza jaja wajiri mamwe ha raisa zani nda ujiri sa ukana kajarenga hato yotuka yon sarami madhoma na waka yao zemaliza nyanganyo mahalani hivyo gozi juono gamjo rangu gamjo bobo beidi haufuwe olio mtuonike utishangaze bobeidi wano wogwa hula gari kunika shoferi ya fanye taxi ye shofera wola ye kahende halende sanayi limenyeha ye abo wevo uhamba kawele gari tila hao mtumushitaki uhamba le gari tila hao yonde za jiri ze moteri zija riunishi wabanu kiasi ya mwaha kabajaka hata batamu itoka uyote motera majumjumu linda baba nusa wamele swala la riunu riunishiwa hausalama riunishiwa homa lahoni atu hata muda wa mwaha na mezi sika ze tabu zandisi zetabu zandisa, zemoteri zandiso menyea, hamanki ya revizio. Kajafanywa revizio kwa hizo moteri, lagmazi ireleji. Sha, gamindawe. Hulujaban na suala, la ukaya. Ha, sha, tiparo, wanwe wa kade tunne maba, tene tibali ya mijarada, ya tinika prezida, nwenja onambanongo, wanwa arma demokrasi, yera hii ya yugo shtaki. Wakubali ukara isi habi wa mara ni yao kajabewa banu raisi wa avantu ya ukara isi uwa manadamu wa mandasi banu mimi wewe suantipia tena mbrajo hundra lama ya hindi nekeli
ujojo doit porter plainte contre le directeur Yakaya. Yo wajibu ya ha. Sha ye ka ba dia ba la no go da dike president ya go da mike hedo wo monchi abonga mjo abonga mjo abonga mjo abonga mjo si jokati wo nongo e ka kwa u ba dia e document yo kuibeshe ya directeur wa he ya police ha ubeshe ya commandant de la gendarmerie ha abonga mjo ha ubeshe ya ye waziri ulo concerne harumaza hindi nibo kwa izo ekae waziri haka parisa yomengo ni mwenye hindi ni noti ya mwando ya hajwa ifanyilia ye secrétaire général du gouvernement ukaya ya sinyale kanga mo détournement ya vira mahala fulani ba he ye secrétaire général du gouvernement hajwa para dans le cadre he ye conseil de secrétaire généraux wahe ze servisi hajwa pose e question yabo e sayo hajwa kahunduze lema Zak zont aka la ramjo hajo hundazele mazont ya sayo hajo jua ya fanye hindi shipawao ndini ya kose not kose de ministre kose mini azali e hatu wa madhama na wenji harmezi ya inunja ize procedure izo kazaji na wanu kia waka utuhumlo hawizi ya wa arunga mchi ba mchi ba yonongo na yenshi izo kweli gabo ma direktor wa rengo wa flagrant deli Labo mam Johamba hadani de mwananyasi Junaidi nanazambe yule tarehe Junaidi mwananyasi Junaidi aka directeur wae service des impôts wabiri udanganyifu harumwa ya service ya recette et département mwe service ya recette watilo mungo yabo yo presidenti de ambaye police wae gendarmerie kona marate abo tout de suite gendarmerie wajua wagamata ye mru de hindini wa ha ye ola de kesie apre kesie iheya iwasili ye directeur general warengwa iyo ha izo waja u zibiri chibahi shabu wakwaka dongo za saya waka tafauti tena manabu yoku shanti na udwa wamba sha amambo izo wa tahari zio nese iyo presida zaliti nambaka uwa yafungwa tindani ya chongeza yafungwa de shetendo shavira ya chongeza yafungwa de mathamana wakayabo wabalo shahidi huenda ya chongeza wana alija ya hondi ya harumoye maswala watu waliweza dakika sinji zirenge wano mturu wa harumoye suwala ni wilo wilo chaka mdu harumambawa inuaji mkausho matasa ronosu kwa jana raisi halahikiwa haufu batu harumoye mdu wa wani Rengira tafsiri hini Huunika Hujo tamkaje Usuni mwako mwari Umre mwara isi mzwani na maina Kisiasa Yeba Wana matasa Raaya hawa harma Isu anadini hujo tamkaje usuni mwako wananchi Mwantito ilo shukuri ya Luto shukuri ya wanzwani Enamnika hudo warengaye raisi wa hejamhuri Shanga mbanu kalla jawabu La Wanzuani wakaujibu ezajirimbeni. Ewa. Wala, okaya, ezajirimbeni kama timbu ya tukauzi. Kama timbu utu. Tuzijuu. Utuzijuu wala kama timbu ya tuzi. Uwenji. Uwenji wa walau umweza ikawle ezajirimbeni. Nangawa zunga mhono tena. Yode na muna. Yode na muna. Wanu, ya hanti zembigu bati na poto. Ya hanti ardu inu bati na misumari. Babu ambakati. Na honga huwa lazo arda wajisabotasi. Shanga huwa juwa batati, fatuzi. Fatuzi sisi. Arungu ye, kanga huwa ikawa wajiri waneza jiri. Shanga huwa wenji sena wako zao. Arumeza jiri. Arungu ya mjua mbuka ya lijawabu wanzuani wakanza waonese otukivu ya neza jiri mbeni. Waonese na ila namni kaundu wajipangao. Haubari liya emergency kaundu era iswa ijamburi ya tanzi ya. Wanzuani wongo utahati wa... Wani wabuli ya kuna ni nazale mihono na mna ino? Antikirupeza jiri jana nizika ujiri nzwani we shahidi we rangu shahidi angarizi wanao we kwa shahidi waka wehila nzwani nagi we wanira mneko presida azali ya uwa nzwani eza jana uziwono msuma baka ila terreri ila wahara ila mukaka muhara ya tsengela wala mbralu muhara nae hewa huyo basta jambu mahu Oka ukimhara urududo ralla sera udosengela ralla sera olira o yoke
yoka intention message hii ni tafsiri ni amtoke wadhi message wanzano kanza wanzani wakanza au ni sokaya vanursari bonka dono aji ewa ribonka dono aji hokaya rangu 2016 wala 2019 wala 2018 wa onwa bonka de na sino kadu wakahadisa 2018 après le référendum aura be 2019 après l'élection présidentielle kwenda 2024 wondo kadika ubulwa rasa ekawisha wandu wabau kaya 2021 yosikitisha ekale logo nomuzomana ikauma udungu wazo kagutwa kedomana yaonesha yashibadiliwa yabokesha rasha kashibadiliwa kubali ngombo kama biri maneo abantu ngozo joka kukubali banezi jiriyo banze luwazi fanywa o zoka tojibo wandu wonchipia chikasa fanywa yabwandu nchipia ngemido wa kubadia eluwaila reka ujiwani yo reka kuja jiwani yo hatafsiri bana matasa ngombo kana ani omondo ulona opposition harma kwa lugusu oye eshari ya shini ngombo kana watawe zenzia u wewe hata wewe ngozijua kwa watu wanezi. Ah, mchuzi jua mba wewe. Wewe ngozijua kiakili yoka ya watu wanezi. Kuna uzamba. Ah, shen, mchuzi jua. Eka watu wanezi nzia na wanani. Watu wanezi nzia. Okaya ni sashara shabadibi wapaka watimule de mbote. Wale nchitu hana liba badilo sharia. Wawambuka lelo echara kwa jakubale sharia. Banuwe sharia shirishi badiliwa. Nangabo, sirilo lelo rambo kakata shikubani. Sharika rurumili washo. Haurika oblige rishukubaluka na shinda harumayeti. Ikali wa jamba kwa jakubali. Anungu wa jodwa hama kwa jakubali. Shaba nchilo vanu wakabidi wa jambi kwa jakubali. Ika ubidike vanu wakatesha reisho shaka voti wa wahimi wabaru watishi voti. Engewe mu wakatesha reisho shaka voti wa. Wawana hata ishara shikaka shivoti wa. Mwajwa hile wakaya wanua wawana. Vaparuka referendum andumisanki ulaya usiana ne adhesion à l'Union européenne basi rahimi mabaro la bande Fabius et autres ikawi rende ha jarahabu au juo hicho ni zote jambo ndilo wa wano ka kwa sababu ya adhesion à l'Union européenne he na mika ndio l'Union européenne ndifanywa ngar wa appeler au nom basi wa France wa voti non à 50% wa rako bira harumwe congrès nge France ya de harumwe ya l'Union européenne arbaze nouvelle constitution hatafsiri yabo gestafsiri yabo likaulinda uandikauli ngo udan opposition waona kesha ya chinu kwa tisho na masuala nenti wahime wabokano kwa tivoti na bokawa wana shamona soka na waboka kwa tena wa vote na hanu harmo referendum chinika kujida wa vote banenda ya vote bondaye banenge sharia chila wanupia watu rudi nchola tivotabiche tivotiwi yamushibiri yode namna referendum Manu benge wanu mengoshenda na chenda watola la nchenda miche tivoti abo tivoti wako mripia yamo tivoti wako mripia yoni namna ya referendum e majorite na wala wahenda yoni sadaka ni wana nyasi wakafikiru kai kambano kamtende waka 90% ya wakomori watola wavoti yabo ishara kajamira yabo wanda kanyumlo wabese zia yewa yoti nina mna yabwele zo wakumuru nai enienda avote abondo ndaye abuko wano nanyasi wadanga wa jaru rondo okagwa fikiru kabanga si 2013 wambadili huwa hadani wambadili huwa bibi wa hei sharia manashi badilu wa 2009 mungu mwole fikira yukana opposition watu waneze nzia 2016 tabaha inu zetani mungu ono mababa kwa wenji awondwa siyasa wenji wakunyume na azadi nga walohu unu nga walohu nze ewe position alijaye ujwenika tafsir hindi zina hindi na muna ajwa jwetamuka na muna uonao ungo mhono fikira ya matasa wanuka opposition wadanga nyeneze nzi ya ungo unafalikindu waji wajotekedezi marhaba mimi nga mwono ama yoti indinia tika waida ya mruhamanda urema wanadamu ama nimadhoma na ikaunga waonao leo wawano warega wakanadhoma na kuharmwechi inu lazimari wahishimu rwanike eshe usha hao alhakika njujo sikuti rambe ukaya wawewa bobo beidi hauka
kuchujua sababu hindi ni lewo walo wajirenda mauposa hai kutua lewa hata hadani so lewa akututa hawe lewe wara wafotivano yeah. 2016 mm-hmm. Iviriha amani hena mna Mwenyezi Mungu akaanza uka kakaja paro rende harme dunia waka troisième tour ya biro 12 hiyo kaja paro ujiri riwono kwa wakati ikili lugani ni ya vote wa president ze vote ze biro de vote zanule wazika ya 24 na we vote ikubaliwa yinu ya bira 2016 biro 13 zichongeza kaja chongeza uka ya vote kekenda ya rejeziwa rafu jihunda harma troisième tour yabo ngarjojo rambe uka ibiri he namna Mwenyezi Mungu akahanza rais azali havotewa rendele ya hata 2017 wananyasi wa yeye movement ya 11 août beke nusiongo na soka na zizi dunia gamuchu wananyasi wa yeye movement 11 août wataha wakawa tahara isha zalira yeja voteo hamande namna wataha kajaya jibu wakati huo want kajajibu wakati huo kandida kajenda kajajibu wakati huo yeye kajajibu haukaha mboka ajini ikawo wakati wakati nabulieze votizi ifanishie yaone hukuma Mwenyezi Mungu ya joka u habu kaja kafavorablo hezi ya sizo wakati huo haka favorablo sha kajaka nao ya nchinda ya ushinda ya mekabo nazifanyi sadu jwa mbukati kubali shani kati sha hakubali akubali bo zevoti na kautazi maranja pre shanje sharia ile mjeze manda tiwenje ze manda tiwenje ze manda tiwenje ze manda yona renchi ze nongo harumwa ye daraja ya haso zoni za jiri jisambia kakubali zoni za jiri na isa zari ya badidi sharia haindu ze manda kabati nongo ya badidi harumwa ye chino bobeidi kabati rais ya vote wa armontino ya tu badili ya sharia ema president wanti ema president ikinilu hashi badili harma kongre harma kongre ya tu badili enje zemanda habadili fashu shatibu tu badili enje zemanda habadili fashu habadili sharia enje zemanda habadili fashu uo rais azali uo sambi ya kanzi ya kanzi ya kahanza habadili fashu ya tante nuka chakazi ya mkiniha rais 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 sambi habadili ya sharia na tena profondo haukalo na anga maelezo ndondo ngano huri ya mara hashi badila profondo haukaya ya shaka utongeza ya lua fundamental ya 2001 ikahuja he zakor za fomboni zakor za fomboni mengoni mwembinga ya hazo mbinga hazo de autonomy large des îles Sambi en 2009 habe hataha baada hende habubua wanzuani hakombowa elesiwa lanzuani la tupano wanzuani au hakombowa hakaja kombowa hindo kabaja paro ka ukandamizi wa elesiwa lanzuani Mohamed Bakar avotewa alijayuka o njaka banu tikaula yasha ukaugazanongwa ukakadirini tikaula ya njaka hamandwa nanyasiwa lola ya watu hawe nitasiwe bala pankart tikaula ya tikane hamu ya enti enitasi tikaudunga na usoma ye zijiro harma enti ye sambi hobalie mamilitere wa inu afriken kwenda nzuwani hamabo nzuwani wakandamiziwa ni Madagascar hawa wakandamiziwa ni Mozambique sha wawo wa nzuwani wawo ha guvernema wa itaha wawo waivoti wa Sambi hende habubuwa nzuwani Sambi hende habubuwa wa nzuwani nwela wa rose mbio Mhadi Bakari ya rose mbio omiswahi hata Jergon relelo nge Msumbiji wada huwi nge Bene hatolwa mateka hata Jergon relelo yabo garjos mutira mbeuka ya ezajiri nzuani yyo kazijavira harmanzia ya haki hawia sharia sha garjos mutira mbe wabiri ukadamizi wahele elesiwa izo ndezajiri bada yabo houshinzi wala wanana raisi Sambi hajabu an 2009 haja hataha wafanyie mabadiliko ya ile sharia. En 2009 wa mabadiliko ya sharia hiyo yaja hadaraja mbili. Mm-hmm. Ya handani yajo wakati maore ya kahwenda ya kisede harmwa e departement.
fundisambia nda hadi sinu azungu hajahari rumia uo patili uo wadi wajua nukega abo teretri wa mando abo uo sambi ukaugwea wangalu wako mwere wa mkasambia teretri sambi ye teretri yona kusimutiri zambi o wakati ya tsaha ukayari fanye mabadili ho ya hele sharia la 2001 hunu masiwani bahia wakati uo mahore wendao mbio ya he referendum, ya he departema, ya hao. Iyo nrongoboko zika wadhi, zika wanupia wazianshi. Yabo, kazi biri hena mnayo, abo garjusu mutirambe zibiri nai. Hauka, abonga bo traizon ya bira. Sha, yoti niho nja wabasa. Gamjo haruma emabadiliho ya fanyiha. Emabadiliho ya jirije. Watolwa, msinadi, ye autonomie large des îles ani daila boko wanzuani wa wana maha mira ruhanda mine mwani kwemba emba hinduyo wa kenio wakano ufahari waka wakana isiwa milk ani wakana shesiwa shahao ufahari hu wakano wa emarahia wa elesiwa lanzuani lukana ele siwa lao walinike ele jina hilo isi wa milk shaeza jirindi sambia rumu mabadili huo ya fanya habiri yabo hasanka na langu hatuwa ye autonomy large ilawa na ilawa nzono wakaida zembio hiyo yabo lewo inu hazugu yabo tena hawabubua hawarende malimamsi hawons wano juzi vangu nchujwa wala ula ndawe, nchujwa ula shangabu ya fanya direct, rao nazia lama za hoa nukua warende, warende hazirewe lewe yenu. Riyomu. Gabu anuboko, waroha wenzao, nga umaore ataleo kwa tusumuti urejei, na umadhomana wakisiasa kwa tusumuti urejei. Kwa nzirubu analija yuhu kabili wako mwuruambi raisi mzamani, yetiretri kutasa maha ima kalima yao, wale jazuba la kala hea. Kutasa maha kwa mansoti pia hena mrunge netare hii ujoka hukumu. Ewa. Iyo mbabiyo ni mbuna zingare nro. Ya, iyo nde namna boko mimi nga mbono namna kwa uoni wangu ukaya ya mabadili ho ya enzi ya vira. An 2009 yayo ya viri haujiro hauka irilatiza. Ya shwabaha shaupuangayo shauka hena isi wa wakena omjijengo wa hao wajitamke, wajibalie, wajilele. Ilewo sasi riwaswili harumwa namna nyirwa jira hizo nga mtengele wawo basande mtengele wawo le swala luzi sa direktor matasa hizo nizo watungeza wanzuani wajuha wabahara raisazali wambahara hauka waonwa hizo wawo wakahanza watunikiwa nola mana hao lewo waonwa mru boko ketubira mfumo raijenda aruma le swala nzuani kabatibi leduwa habari. Kabatu vila doso meni wano rahaye jenda armalesiwa ya wadu habari. Mwe ilenge furahisha wanzuwa ni ina? Kwa mkwa habari. Kwa mkwa hibenti. Etika wanzuwa na wakaulinda hizi wanzuwa na wakaulinda maendeleo wakaulindia wajahundi hazi wakaulinda utukufu wakaulinda shesu wa jeshi basawo. Mungu na makabati za badidia tende nzuwa ni tende nzuwa ni mungu na ngereja hidi nguwa ni wala kayandisa ya nkiba nzuwa ni ireja hidi nguwa ni Besha rejeza dingone ya kiba ya nzwani de autonomy large ya hele siwa hauka le siwa likauji jijenga le wawa tole waze nafasi za ushinda wa jijengi yo tarehi bokongi wadhahiri manu gari wana ngeladhmori risabiki haruma ye maha wabira okutuzi nzwani bahi yonde makati boko wakazi wa mtuwani waheshindo hauka wakana ze nafasi za hao sirika wona banu wandu mabahazazi wako vira banu henda Dubai bahi yekaya armuya vio wawo 20 bahi yabo yekume na watanu yika mabahazazi wakinjua no, utajiri ukaya magari wandu wabahanu waka ujaze magari ya usukani wa durati ya wa durati Aula durata goshi. Vula goshi. Vula goshi. Yendo wakati ya magari yao ya kaulaya aje ya barikishi heze moto ze. Ya maluka ya bula nzuani. Ya kauja harumwe periodi hiyo. Bahi ya ponyari sambi ya ibali ya 2009 ya warema. Yende
yahati lesiwa obochi. Lansa mbi horele nungu hindi, tikandane le kusina umani waha ubinafisi wa wana. Mimisa mbintina, wano. Kaja urenda ambi. Si wambia ka ilo jito la mtangazati. Ah, samuzi, sarume tiyo mtangazati. Kutuwewe binafisi adijaye. Mtina hata. Kutana umani na sambi. Sambi kaja urenda nungu. Sambi miti mchi. Ewa. Sambi miti mchi, sambi nja mwona, timwono rais. Haja faransa mitika atende arma bunji liyo. La hayo siku wakamjabu weye. Munu tiraji wakama katia sambi huu. Kujakava nu hata kuja sosio lo harwa tindio mimi tipashia abambe habia za sawu si tipashia wo siku ya fotewa hakati ndo nzuani wakati wa kampani sende nzuani tibirie tisumusale si wati wono ejokaujiri tiwono ya nguma ya kana ya maraia wakawaleme wanazari wakati ulemewa wakawaleme wabano hiyo ne tafauti ya wanadamu wano narfanya analizi ya kwenu analizi mime njwa ufanyilia tiwono ukaya ya nguma hila ikaya plito ya kulturi ya kulturi wanadamu wakawaelewa ukaya ntini dominewa ni wambu wa kulturi ya kizungu leo wa jambu boko murongo lugha ikao tidaila wazoea yonde hali ya communication de makalima wala sambi havoti wa heshi arabu ne hedini hejirma wano wanwanji kwa chaka voti sambi si umdwa kisiasa wavoti sambi fundi iba heyeye haka ujiwi wane lezina la fundi raha na upresida wanizo hazone sahunu eka umpara presida wa eka yekajihisi zina uwa wakashi eshizwani yekajihisi haka ujibu wa mwame fundi yenge hapo yonde nuhambi ya oka ya hizo wakunga mjobali njatimize hizo nizo nao na nzuwani sielewa uka ya mrudoka huja wati mrulo na fikiri wati mrulo na barna machi wati mru ani gabadoka waka deception harumu wako moro mtuwamba ndrabo, tika mungoni mwa roha, hauka meseke tika tibakisha. Eza humro wanra jina, waka urengwa, hauka ya nyumba wa manki tablubasi. Mdwarengwa inda fungwa. Sambia kaza regle wanwa himeze mali za daula. Mahakama yafanyia bo manama, huusive, kaba tenga mgo mzima, ya tuhumlo na uka. Harenge bahi. Iyo ikahuja Abusefu kajaparo kubali. Abusefu harumia mali za hafaida ya he sirkali. Ya boyo de hali. Hata ze sirkali pia. Wachovwa kangwa nzwa hule magari. Wangani ya shirika lona mbahinu. Ambaka bongara nzwa magari ritashi. Ya kwa hiyo ndeze namna zavira. Usha ujeto kena namna hiyo mtu nja hula harenge. Manama nukuma kena suwa. Usha kuja konkulu ili suwa langu hamu iso. La opposition. Wale suwa na usamatasa. Raka huja jamu opposition. Yeba opposition hujwe nika. Zina hini uweni wa hao. Bime mtuwa kena opposition. Washili. Washili azali harima communication. Wamshili azali harima ima bavuono. Hine mbeni hadungo haori ho. Mtu jini. Ni namna hiyo. Ya unjo misirini. Wanungu wacha wao. Ani. Wako nzehe ni Faransa, konferansia haifanya habana mashaka hodio, owanro hahi, wadungwa mbiyo, kuchole kwa opposition, hambabi, mwarenga wetele wanurizaba wajihudu muo, wasenzuwa nudafani sensibilizasyon, wahashishu huwano derne sorti mediatiku waifanya. Warindrita, zejani buzilu shangiria wazali, minu na isi hutubahi ya bata, habiridia harma, opposition iluwa nisa wakana, na mje likerenzi, hata dome, kuchole kwa opposition. Handani wesha mdoka huu. Udesefe, shale ndaishi lieze diskuru zazali, za rais azali so mahani, rangu ya kanti prezida, rangu ya 2016, uja inu ya kahuja, watunibula na timizi, ya heye ya 2019, ya heye ya manda. Manda ya inu ya kauja na ya jia ya jenje zize manda ya wetu rohonzu wane ya jabu ya jivungu zize ye manda a jivungu ziza ye manda wanya mwende plus yende kandida naamu kabati diskuri ya he nganzima ya tuparo
ya paroranti ke kapara hawia helezo mhono ema opoza wahai gaima yomaka na mchi na mjate ya mwisomanu yevoluye hauka hatanabai uka yanga wakonga unarohombi waona zifuzi ho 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 rohoni hawabia uka kubali kabanga sina daula gasina mishinji uonachi shayebo kwa katu amini ukabanu ngabo daula ngabo president de la republiki ngabo assemble ngabo ngabo mahakama ye mruo hunu kujwa tahindi ngabo iyo diskuri ya evoluye shayeye kajaparo ranti kajaparo ranti wapara nabo ye wapara ngabo wakahwenda ngabo watukahwenda shaba sainu wafanya igu mwinyi wafanya shama shakaya ngabo ritende ritende paske uowo izu watahwindi kwa tahawo hindu shiparwawo bobo manadamu bobo bobeidi shiparwawo transition inde zoende saubiyo wandu wanga wonga mjwari wa sahari mwemanda wamba uka hae njeza raisa azali kaja njeza manda raisa azali waka mandabanu ya katra naruma za koru za fomboni haka ujane ilwa fundamental ya 2000 iroha sambia ya 2009 haitowa 2000 haitowa 4 mahamine haifanya mahamine mitano haifanya mahamitano tiba hienda fanya mahamitano ya hae ha, ze votizi fanyiha harone sami juza ya saya uka hata ula ya votewa hamiloka hienda fanya stage hienda wafanya stage harenge maha mezi sita ya stage ya toka wuna chozungula munu hata na bahefu ndi enda sha habati nje manduwa juweza esababu, esababu lukaya Kadhafi, eke haka namuo kililu kajajo, karaisi. Hmm? Haponga mchu. Wanyomba zotale. Wanabangu sumo zilo haibuni. Wanuti wamba kwa wanda minadito la mtrangazaji. Zilo haibuni. Wanuti wamba kwa wanda kontaho nuhunike dito. La mtrangazaji au mshangirio esirkana. Riwono. Hukaya, watende wajama military wanu wa Ukraine. Wanwa kahuna bemba hindi wanwa wajabo tina ye amri ya he ye chef d'état major ya kaya wanwa hakikifu waze nongo hizo gami na hakikifu waze nongo hizo wanwa waja waende hata presidansi yabu wazi hata wanwa koja nongo uja yabu ebati ya mungu lukaya harumale panza hilo zevoti zafanyia en 2011 waja le kafala na ndugu tumwe na 2011 na wala kula kutu le ija harma yele kafana na libi Kadhafi hafu ima ukrenye wakahunu wareje iwenzao warapelewa abondo bahanu mzee alustadhi yaka ubese mihono ya bulie dobi yachi yo mbabiyo abo tena mtu habia abo mtu habia mtu habia sambeka kanzabaki kwa kanele jeishi abo mtu habia badia chobakisha wanafanya wanu wa basa mtoka unika tena sekre ya saya ya sekre ya saya sambi akale keza ukaya uongu konti yabo ikililu kana ushi hakanza mkazisa muda uka mjuma maha haumaha wanusu ngelazumu ya nzahi demana boko yezo skaucha ya homenye haizo ndabo dobi ya jokabine bolero jokabine wa change directement ya chef d'état major gamili ha change wa na tena ha change wa harma ndi na kabuli wa haro kwa kia kabana jotadamu au kaiyo baheye hakanizo rohoni haroha Bolerunda kau jake jiburi luwakililu. Luwakililu. Iyonga msumutini hulabie hatarehi haditso la mtangazaji. Ushangiro yezi. Yole kanga mshangiro yezi, kansi mshangiro yezi mi mtangazaji. Yabonga mundi koditso la mtangazaji ukaya wotina hizo. Boleroho huja beti salama. Jiharuma ya direction de cabine ya en charge de la défense. Gabo za jokazi jiri haruma yeti. Aka yenda ya sababisha ndovi ya ikilolonamo ikilolonamo ya timize manda ya roha ya roha ya roha haruma hawa njema alijaus kwa longo shangazo wa bosambi ya haikililu wala yakaneza manya ndo vya mdunduraji ya haikililu akajihudumia jamu we mtoe roho zozihis
Isozi saiba ngojo abamjo kaundika yego jo mongo kabla le suala la Qatar le jajiri abamjo kabia basatse kabla le suala la Qatar le jajiri ya ukaya rupture ke consomme baina ya Raisa Zalina na fundi Sambi sha rangosku ya voti yafanyia uono ya justi ya mando Raisi Sambi yafanya hafanya turne harmaze ministeri ndraru ya nikiwa ani izo harenge hafanya iyo manya huli abo hakawira ya tundo o andu ya wahanchi harume manya huli ya ha iyo alama ya poto la mando la kisiasa iyo juzibano ya poto la vili ya asamblea general ya mando na sonzini presida zali haka ujipanga yende l'assemblée à New York yesa jiri indini Sambi haka hanza ya mlungane naye Sambi wa haka hanza nuwe na haka hanza yende ya New York yamo kaje kanza yende ukaye mrazi kanza yende ya onese ukabi minde mbaba minde mbali ya hawa raisi gazali hahara yo lobi ministri za affaires étrangères halili matos ukayo bobi ama mbakaenda fa wane kodo yata zimkinishi kachamkinishi bwana Sambi baka hulumutsi na jato wazali tena namna ka prepare tena harma kizamana ya kisiasa bomjo ja harmaye harmanalizi en profondeur ambeka valarti doase ka ye assemblée nationale ya ka wala ikana ikana majorite ya jua na zipenya za UPDC CRC RDC razika CRC RDC kajaka ya harumaye ya indini RDC haka yechi shawafanya ye indini ye kontropua yo UPDC yo CRC ondo wafanye kontropua yende mana buko huono ka Maulana Sharif haka vice president harumaye indini wawo rangu ya enzi ya kanti ya bo baka ya kursu kontro la montre he jua ya jua au sambi au kawa basa sambi enda renge ya jua fe afanya wala wakanda zao hamwini warejei wara harumaye parti chefu harejei chefu wahe parti wanduwa wakana kursu kontro la montre hawangalia awa katendeni gela dhumuo wareme Iyo ija ibenuha iyo nde atongeza après les élections wangalia après les élections wafanya namna ta wa contrebalance ye majorité ya kaya ya UPDC na CRC ipula zenvu wowo warenge ye Swafil Awal warenge Swafil Awal wabichena warepeshe warenge wadeboshe wandu waka haruma ipedese warenge hususan wa Kinzwani wa madepita wa Nzwani warenge watanganya ili wakena majority warenge tena warejei warenge RDC ya mwenye baraka waja watanganya ili wabiswa kwa msanu jolanu wa swidi wabonga manjono heleza kaya kajipanga jala lusazadi kajipanga yeezi ila ya ikeshonga hawi sha ha ngwajalia akaba yenzi raisi Sambi ay raisi Azali akau suive de près opération des minutes la caser kazaki matasango ngomozenozeno ngo alozi mchilia ngotawe zokuta kutunjani yondo onesa kai mwanadamu yewapeu ye mwanadamu yewapeu raisi Sambi yewapeu wangalia wandu adungana nao kulambeu ya marininda kwa Sambi pia adungana nao wati pia hena mdu wato kuraze ferinda inaye hizo nungozi chohisa hizo mzijuwa na mwende mumta hamsedi yeni riti mwana mali mkua mangena masu ngena masu ala huzisa zina karakazi ziwa sati kazakifu nga jo saha wakati reje hodiho alijaye alifala surprizi wanu anongo zinja zitekeleza wanu inga utayari alijaye gabilo kumuri wala utayari kama jamuru wa Sambi wanu njemke nti mgumbara ni kisiasa zinu haba zinu avec argument zinu tsambana miti mwa Sambi mimi nimemtakazaji na jandenge mashisho kuvet na utayari majembo wa Sambi kinyume bano njemhadisi
Ngombana namo zefikira zino uyeleze zaleze zaye. Tayari akaiyo zondongo zotinongo nashunga. Shaizonongo nayeshi. Lona prova lapi? Lona prova lapi? Zonongo za zande na jeheli bokoti weleza banu ke ma president wa bira banu onti pire. Le namba to changer constitution. Banu banu ngam tokanda hule. Gabo hata boko hata ibadili e constitution ha ha decision. Wo rais mameta ki Abdul Karim. Wakati wa gobe ya misoma dunge ge konseye wae wazie shu wakati wu no hato hato lalusa lalusa ye constitution ya kaya ha decision ya indini mna decision tijini mero hindi ya tidekre simple decision hatu pala kerti ambo wafanya pirana zadi yaza rafanya hindi Azali, Azali, Badazi asizi, waja referendum. Referendum hiyo, yoke na ukaya, yoke hende heda raja ho andru, walio harumwa yeti. Yoke hende harumwa heda raja ho andru, wavoti. Heni ya voti yuonde uhisabula. Yabwe ye rezulta yu huja mfunksiono andru, wavoti. Miti wano referendum ya bira Côte d'Ivoire, 20% ya elektoro. Jeheli kwa kwa 2009 abo barua ni waziri barua ni nge ministre de l'intérieur wende atowe ye arete mzoshele ni meroa ya zia mabunjiliyo atuano ati de information mabunjiliyo ya politiki ya hema opoza yo hafanya niyo ikahumi juzibande ya kaulalusiwa ni ministre Daud abonga mbio Na wakati huo ya class politique hojimlifuahari wakati nyume ne referendum ya sambi. Wana mado hojimlifuahari wakati huo. Wanga mjo, iyo tibahi, shawangu wawonesa wawana, hata ngabo maministri wazisiwa watilwa pirizo, uodo yulo SG wa seni. Dobi Dafine uo useni bwana uo abasi mwaju wa pia warengo watilwa pirizo ni barua bala Dafine haulilwanda akaulemanda mtuje harma bunjilio la mtuje la kaya wakati huo labo ndobo hanu ndobi ya jakaretewa Faruku ya retewa yeda ve waho ho boila no dawini ya fai ya fia iko ya mo ukiona ndarambe ukaya zetarehi kabati tarehi nziro hamande de referendum ya 2009 ya fana ni sumaji una secretary beti salama bahai ya referendum hiyo ya towa kato ye autonomy ya hezisiwa ya haja ya kauja ifanyiwa usiku ikao leswa la maore wakufanya ya referendumu ya departema ya hao ya kahuja usiku yafanyiwa hiyo radziha wanadamu yao na kwa referendumu hiyo uroho wandu wakubali ya sharehisho rishindugu ya banu barindi juzi watufanya referendumu walo wandu ambasika tuuja o wenji wende wa voti rizie shirino wadi wewe gojo tafautirilo mo wewe ngono harma ye shesabu shawisa milabita ne resulta ya roha mimi ngamangalio do andru wenda wa voti dawa e wandu dawa wenda wa voti wa jana wenda wa voti Marhaba. Na wanalondani. Wa yote nangalia hao ndo wanaenda wa voti, eshesa mushago. Abunga mchu. Ya constitution hiyo ya bahindi. Ya constitution hiyo ya constitution ya tungwa.
chayo des recommandations za lawa na assise nationale la assise nationale ifanywa ni zaidi ya 4000 personnes wangu harmaza bahata le swa la maore wa beha delegation wa kabano wo fahari hura hunda wa ze recommandations zone za jana ye ze recommandations za bazinji kapata tunanzia na kati ne manda ya zanzibar ye manda ya ija ne manda ne manda ya ukaya bangamo sisi mimi mutika mngoni mwangu bokoshika jakanza ye turnantinu ikaya shawa ma delegue wanzuani wa wana no ibakishi wa wana ya turnati ibakisha abo yonde yo hidi ni amwamu sha ya turnantinu hobakisha ya bokaya mahamitan che mahamitan inu gedwa uja tena ya helesi wa mchile prezida helesi wa lesi walila matata ndume katika noka kandida iso sahai minga mambo uo ngabo wajihudumu wana December mto wa shelele kama mwa jwati ka 2020 kabo kama wajihudumu wana December leo kushona barana ma jizi abonga mjoa pando abona tena be hasuala muhimu akabo iso ambao wabasa abongo amboka ya wandu wao wawandu wanzwa rarie ya sharia ya sharia shinu mbujo kanza ya rarie ya sharia ya uwe ufanyiwa ya kaubela ujuha wanzo ufanye kudeta waziri wa hizi ya marizandani arwarie mahakama juhuwa mjuma ya wanzo kabati sharia ngozi juono nrono kala kabati sharia isho nda shirende sao sont ashe uwe waziri wa hizi ya marizandani harwarie mahakama juu ye garawaze tutuswe na mungu wa enda mda kacharogo mimi si kanzani mzisi alijaye kama tushile na hivala libeshila laha mwa kakali sibi habu ya kaya mimi karibu mahu halisi amoshuloka kati de referendum deze voti za hema depute hukaruma journali la mwa le babu dawe na Ibrahim Yunus Anono na wakati yoka ufanya promosyo ya he ya zia sambi hawala tidiwaza yo izokweli tilagula ya tija tionruwa ka election banu election yo mimi tikana kandida wa hango kwa banuo ndongo izonga ndote na ndoke wa rede mimi banuja paruka na couleur politique na mimi manzani ça je le dis wa zalist ni zalist banuo hata tikaya wakati tikaya wakati ye parti serse ya ka uchungwa nunja paradere ja paradere paske mwanchi de hazi ya hangu mazalisti kwa paranze se ngarzi juao hazi ya hangu mi journalist journalisti ya voi bien sûr ga mjok vwani kena opinion personnel chantina ujua tena njibuwe bano en 2016 tika directeur de l'information à l'OFTC j'ai géré 25 candidats bien sûr gaboye roho ya hangu non malaya kaya shajadodu wani ji manifeste ndoro wa pancarte na lenga na swala la mkubwa shale swala la mkubwa iso quality labda ya tija tiondunga bo voti za ma député amaze voti za ma député sikana kandida wa hangu donc inchogeza ti njia au kati ya tiondunga hantu wa structure ya communication ya kautende wane mana mama zani wangu nono hajansa haba nchori njie banu mbaba angalieza habari rika na ye journal abo mungu ni mwanu wa stirara mwezi ya sambi yotafauti chwambia kanja paro shahuno njizi ye nzi wala kautihonzi yani shahuno wanama ye nzi wala kautihonzi yani wanama armamanga ya haja ya wana ilo nzi wala kautihonzi yani shahuno wale ziwa jano ziwa huno alizona tonzi yani tifanya huno wale ziwa kawadu ijina na kawadu walinde tarehi kawadu huno wale ziwa jano ziwa akawaba na le ziwa leka una baba na wabasa inu kahuno le ziwa la raisa zalea mjesubutini wambio katilinu shale le ziwa la sambi ilo ziwa la nyongo lodziwa la nachenanga mwambio lodziwa la nyongo akai lodziwa banole dziwa la mwambio mtu hano lodziwa li no harma mdumu shadziwa la tishia jawa haja okwe hasha ungu hanyo
How much the Bible of Kamos or Lajavan or the Vuriza, Swamu Kanavanu, where we're going to Barramaja Domil Ventrati, Domil Trant, Chavanga Wajipanga, Vanamis Miraru, or Jizayezi, Zuan, Hudivandao, the Sharia Shah Domil El Javahim. Shah, what is Sonokana? One's already Sharia, so the Zalokan, or Sharia Kashit, or Kasharia Mahakam, Sharia Mishinzi, and Mishinzio, Iranganua. Niwaziri wazaji wakakabati mjumwe mahakama ya juu. Iwaziri wazaji na harwagia. Hatu watuna ni mahakama ya juu. Mhumu waze sharia. Igara waze institusyo ya mwade mhumu waenda ula. Imakatia mwane sirkali ya mbazali. Karjeshe sirkali ya jitamka. Yekutuwa naka yeka opozisyo itoka. Nizuhamba. Mwanarewe sharia. Mwanareja waralia. Wamtuwa wajua sosele sharia. Kutuwa naka yonamna ya utuwa. Matasanga wa unaraa ya mwajo jitamka. Daqui a mili ali já mojou tam cada campeão de baião pão bolivo grandeza manita intelejé aí hango joy matasa dia bem não chamem me armoia ra aí hango com hugo aqui que show hamara ya sai hamara ya sai o caia ye Washivumbwa banu shatongeza wawanu wanzuwaji wanzuwa wenyu sharia shinu siwonoe mdu ya tendea shitendea amu muvuma inu wanzuwa 2001 wa Mustafa Senishel wende mdu handani ya juwa ya mbaka no. Sharia shinu shishari la shapewa kwa shisharia ye hamba kashi la shaho wazungu ye mdu wabili ya shirema uo mguna mrehemu Prince Segali Kekimani. Yeye hakana namna nyibraji na haono ukashinga shindo shari tambazi. Harumai masiwa. Yezi siwa zino ukarlo hanyisa yezi hena mnaino ukarlo ratambazi e masiwa. Wangu wawa hili wando wakawa. Wakawashirema. Bada yabo esharia shibiri. Esharia shila shika uja hasibabu hili. Esharia shila shija hasibabu ukutuzi wanzuwa. Ukutuzi wanzuwa ni kawulathimu. Waungie tartibu, waungie fikira, waungie namna ya ubelo wa nanyasi, waje riketi wajima, rilelema siwa wajima. Izo ndeza jiri waka ujano kutuzi ne constitution, haurambe hindini leza kordo fomboni, izo ndeza balia namna ya raujati riketi wajima. Leza kori hizo, wajau. Leza kori hizo tiwambia emishinji ya hazo. De autonomi. Izo pia zirariyo. Shanga mwamboka. Esharia isho, rija ritanganyiha wajima, risuluhu, ngasi wajima. Hava sainu. Yeza koruza, yeza sisi zamba ukaa, hava sainu, holiho de barnamaji ya nyumeni, raisi. Azali ya ibenua, baanu surtu, an 2019, haribelia, ye emergence. Kanganzo hava sainu, ketua la meike, Jimbo, ganzori nje harumwezi chenu. Kwa kati ule kama iliwa, wahiluwa. Habasa ganzori nje harumwezi chenu. Harumwezi mwa wahiluwa. Emergensiyo, ibalia zifaya za hayo, ya zifaya za hayo hindi, nukaya rikena sharia, shijo uruhusu. Ya kaira isi uli wawo, woi hatimizi ya mahamitanu, lesi wala hae, gilona uruhusa, ya utaha, ya manda ya bili ili, ya kera isi wola nguanzo yende, shangabo eranya ujojua ya mhukumu ya kaka tuhenda shabo izo yafanya gabo wasaya wahae mananya ujomba mrenga bada ya kaizo kaziti, shale siwa guwa mwajo henda, watungua ye mru ujoka
votiwa harmoindi. Donc le siwa de l'one manda, c'est pas tide raisi de le siwa ni l'one manda. Wala shaba abantu abantu bajoindi na kanga mjuno ambie kai maposa rilo nawo. Yemshashi wa mange na mahamengo miranda. Emshashi wa ma. Yabo yemruo ya dangalar maudogo. Gutojangalia ukaya bano hata ya turu nijo kaenda nzuani. Ijerjai gasija. Yende man. Jereje gasija wasa jihuru na mahamengo shenda. Yabo mahamengo shenda wakati harumwedu na ya hatu. Iyo ndo uhara walonu. Kabati ufikiri yemsi. Hena mungutso fikiri yembaha. Hena mungutso fikiri omweshiwaha. Iyo de tafauti iliyo. Uwanduanu kabati ufikiri namna yeti iliyo. Hakake enti ngeyinde nguwa fikiru enti. Ikabla dhimurishie wambe wabaanu warangwa programu. Ya uwanane shomaji yao matasazo nesabano. Ya uwanane shomaji yao anazijana. Ya shomaji programu hiyo. Giona zaidi ya 23 million de dolari. Ikabladhimu ikebano. De roo. Ikabladhimu kegarishi yao bano. Mwambao kwa oo. Banu hiyo keja kabladhimu kejau. Banu hiyo kabladhimu ifanye jau. Hawambe bolopita ni waho waho. Ino ya itaji mfukare. Do karansi rafanya bili rarenga. Za sarame hama mala unwaji. Ani ikabladhimu banu hiyo ranzao nga ranzao position constructive. Shake hamba kwa mwanu. Wanzao waziye mandaiti wa swili. Abo hiyo subhana wa taala yonkolo. Yonkolo wakabu wanzao suwa. Banu wafanye kudeta. Sua watawa mroo ya nchi, ya nchi yanga mie. Zibara zari watu ta nchi yanga mie watu demisyoni ya shira wanaanya. Iba nungu demisyonari ndeche na yena. Wanaanya wakumori wa mdrabiha. Ya wakumori ndawa. Matasati mizi. Ya wakumori ndawa. Mwanzo nabia wakumori. Nabi. Sanyoshe nizioka yaba nungu. Kamra votiwa. Iba nungu wakumori wanu hidi. Wakumori yonu chini mfaa ya nchi. Eka ya mroa votiwa. Wekuto ujwa hena za huba harijema fagyo manifestasyo. Acha que eu vou jogar ainda essa coisa. Ah, ok, tô aqui. Mas já vai jogar até de macro. Mas não vou fazer logo 2 anos a manifu nem mais logo jovem. Tinha tu ali logo ali. Luca, é que macro, há fazer logo manifestação há 2 anos, nem mais logo jovem. Ilá eu aqui se a democracia. Chega aí o anuaca trocadero. Há o aca república. Au Bastille, on fait une manifestation en place d'Aix. Il y a des gens qui ont été en Zahé. Quand on fait une manifestation, on a fait une place de l'indépendance. Il y a des gens qui ont été en Zahé, on a fait une manifestation. Là, on a fait la démocratie. La démocratie, c'est ça. On a dit qu'on a le droit de manifester. Si on a manifesté, on a fait une manifestation en Zahé. Sinon, on a fait une manifestation. Mais on a fait une manifestation en deux ans. Nema shilo shilo. Amsikiti wawo ni hodwa na ama wa ye opposition watukufu wa opposition. Kwa kaya ye opposition mwwe shiwe wa mwkaya 2001, shalasha 2001. Hamaba ni walo mbihuni wa simonzi. Hoi. Na yabu walo dan opposition leno wando wabadili sharia 2009. Warbi wa shimadili 2013. Watunjo kabalisha 2001 wa shalasha shimadili wawo. Mwafu ndonga la 2018 Azalia badile sharia. Wanao Azalia ko badile sharia cha 2000 cha badile la 2009 ni cha badile la 2013. Chini cha Azalia badile cha 2001. Bamu wa loi dans l'opposition aujourd'hui, on doit badile. Et sharia chi c'est ce qui te cha soit fini de chi. Si tu avais cha ani. Badi la somba c'est qui te oka o wa ndo kangwa biloke matoka na mau. Ngo amini hao. Ana machi bawinja no lawa. Oh, amenekea mdua la wanyini. Kumanuwa kama la wadawa. Rija. Ngarjuu la wabaja alwaji. Halafu, yosikitisha wuyaka ya mruhamanu weka uli lo maudu ya jake manu. Yende wa mwezu. Yosikitisha mruhamanu weka uli lo maudu ya jake manu. Wambio kana mrehori. Nga mjoji wani weka weni wadwamba zerogo azalia zirulonayi. Hizo za mbao waze kukatu zishiria. Yenda zi. Ani siso chuhaba mbifano mbio meja. Haa nike mfano mzima. Iyo opozisyo habo kama na zaligo niso na yu upani fulani. Sise kanga sinezi njone sa mema fulani. Ya feri ya heze motori zina ya ireme deba manu.
Il y a des moteurs. Yaoniko kwa mwari ubaye chepidi shinu ilikaza kifodi ho zada karakazi washari shilani izo njo njo tekeleza vanu ndo tekeleza ukaya uwananyasi watukufuwa ya opozishi wati adoa kumoto uo ngwa juo ka ngwa boda hako ewa nuwambi wa ngwa juo ngwa juo tena kwa ngwa mbula onda hako ya wati adoa kumoto ukaya 2020 nga mvoti wati wa hadai babi zabili Gwaone nafasi ya ujua hamba. Gwaone nafasi ya ujua hamba. Ni mdore nga mdo wafunga tse. E, kawa ba. Dobe ya hafunga sambu uka hamba. Mimi. Aye. Aye. Mimi. Miti maradamu. Kujafungu asiwa mdo kwa hamba. Kutirende. Zenuko kaoza mbe nge udo anzofu wa kujaju chindiwa. Hai. Zenuko kaoza mba nge udo anzofu wa kujaju chindiwa. Nogo hono. Sao. Mimi. Nafasi ulo niyo hulu. Uzambao. Uremwe mba izinu. Hena mnala zinu. Kuja paro fuga hizo. Weso kana problem leo na lijae, besi hao rego fugu. Hau kana problem leo na liabudu, hao rego fugu. Nafana makubana mina abdala agwa. Jambu ila nito fugu wajau bahi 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 bahi. Ah, chat, mtuwapu. Na kata nlole masumuni, na jana rego na fana mfumo makubani. Kuja fugu hizo. Kala tiyo kitu neza na kutu dame. Ya salmo ya mapolisi. Abumwe, izo rilinao nao, kardida wakwa ofeye proposition, ya ina mnaida ugabidi yende. Omu ambu, kalumura, 2021, Yoke choto shambrabe 2021. Kwa mbeje ya armila wa bukaya. E waziru wa heza bariza nani. Haruarisha li. E waziru wa heza bariza ni kajara warasha li. Hanchaba ruwa. Ya kajishe imruwa haye wa party. Amuyalele nungu wa hoshele. Hanchaba ruwa. Iye nubeja kwa zembo atsati yema ruwa. Ikamitama. Banizo ambao. Kati mushilozie kekwa bezo wewe ufikirio. E kamura di habaruwa, yo kechone so kecho shosharia. Abuge ba de composition bao. Wambuka 2021, yo kechone so kecho shosharia 2021. Amu kwa timu joazi wa tambe. Kwa timu joazi ya tambe, nguwa jontuwa haba. Izo nchukuria undo kaya, tika utabi hama yungu ya tuko waona. Ewa. Ikan zero, pasuko ikaw tosha hindu kako li haribana yungu ya diktatiri. Ukani mbla kaba na hali toba konda nuhayi, juzi mnesu kwa jana wabinuwa. Ina mwa wachanganyi hata wafanya franco vin. C'est une bonne chose. Haruma yeti. Izo nizwa rata hao. Doka ya wapare ya ni opposition. Cha opposition kao gejo hamba. Ezikiri yo nesokiri. Hao besho atuzwa mezikiri yo. E nizyo fanyo nesirika na toba zombi. Wamezi uka. Sise ngenga sinezi njofa ya namna kuna. E nizyo fanyo nesirika na toka ambi. Cha wo na watoja wambi. Uka nungu fulani fulani. Izo nizwa rajo na masulaha. Haruma yeti inu. Chakutu jambu wa mbande wa kikuwa kwa penuwa. Ili wa dona. Juzi mbwa sojiviwa. Mbwa ya waona wafanya conference de presi. Wakawonesa. Yuka nchi inu. Inui. Rebeje. Pasukyo. Irudi. Yende kinyume na zila uwa kambo kaya. Manu ribalina ulazi hanyo. Wakartuzo ulongo. Wakartuzo. Wakomori. Ruwano na niru walobo nze. Waono kama ni mwa nguwa boda. Wanukwa suru oha wamba. Kwa tina zuhamba. Ojuma izwe nchi namna ikamle tia kabidi ende chami zingwa jala basa alhamdulillah rabbil alamin sawa na wadi soroha na kwa tofa ya mabujidu hata bese kwa mtika ilo wakana kwa kona conference no hizo ya unabanga yu programu hawa janta wangawu ni wewe atarisha alijaya sekundi nzima rila wakazi riba mpa wangawu ni wewe matawa so da wakazi kutuna za wakana mbile mbakishibamu baraba mengi mshukuri yo monano unu ikawo afikiri hama uri ruhusu re kwa jito ama mishindi mingi au harma rongo zinji ikauri ziyanshi soka hamba izo raziyanshi katika nje za saya abo za saya na juanza nengeze ndo omba mgu waki amani harma eti rie ntino rikishiliane hau wazima ukaka bati mru mzima ugoshinda ya unde wa yeche ntino ntino kandorike haso ntipia riunde enge utiyo harma ya tunre bahati uliyo na stamilie babo geno usiku wa hake shaa mdatu sofanya amabwe duna isa ikundu utopwa shonde ende ya
ya rehito hau mwisoje ipo ke ikajali ya rolo hito lenge aboye na boye ni jolawa abo santi pia kasa mamnati mtiti we famrumzima si cholida lenge abo karja johanza wakebaya au wake nkodo harumwe chinu shando kaya ridungane mhono kwa mhono riunde chinu eze faida zike za hatu hasanti pia ridungane mhono kwa mhono riunde chinu ne makalima ya mwiso ribaya ukabisa mpango hatu waleo mpangweka ya o, ngamtuhunika isimu ya junduo, nijeri junduwe, ezabira, menzija o, hauhashirisha demokrasi harma enzi. Tina uka na matalazuzi, kaubilika nitalazuzi, ezambabano usha daki ilera, dakika shirina mfukare, abonge iramba zinji. Shirina shenda. Shirina shenda, shimwana maali abdumkuba. Abonge zidaka ilera daka mkumila shazika anti nonondro, tina ushinda ni talazuzi, wanule zidaka rakaziziwa. Chezora ile wanono no hindi. Matasazi tekelezewa na ukana. Wanzuani wakaujibu wambeni, waonesa ukana, ekawa mbeni mumdihoriko kunuri mdenge himi hono mili. Izweli zora ilewa. Fundu wangu alijahakisha bana ukana Rais Sambi katina ya Saidi ya Azali ani fizikma cha moralma bese hamsaidia na Azali hamliwi, Azali ya Mungu ana. Cha Rais Azali hafanyira bautira hizo, wadiwa trahise wa Komor e referendum ya hahe ya kahuira ima katia ka rais izo nizo raile usikwa lewunu mimi ubeidillahi ulio wa mshangama wa hafumani wa isufa wa fumbamba nganjo mshukuriani mwadiyo ndo wakati manika unu manama Ali Abdu Mkubwa alhadhuri mba harimami taba kila mashin emi wangwe ke jambalwa emi wangwe ibulu harwe Facebook FM ranye tuka yonzi nduwa siyasa ngawe na yehurma ya hanza utekeleze unikuwa na fasi amanda wanu, wira harume Facebook FM, ngarjo unikeli ni haustek ya demokrasia, haustek umjitamko, watina ula piza mdu, watina ule ya mdu, chambu nabe izu ya fikirio. Umdeyo wa maraho ni wo, rizi ya kato harume ya Facebook FM, wadi ho, inude tarek, kartusa ya maudu wana hatu, wajewa kazi ziwa, zifumbwa, wajewa kazi ziwa, nukweka ya wa baba waka, haba yudimane kaya wo, riji hansi harume ni, ya uhashirisha wako mwere ezi yura harume nti ya hao. Ni makauli dunga harama ERCM 13 makatianu mwana mamdwa vili sufali buranzi na hiyo Marseille hata mpaka dao zeja mapia salamu Hassan Tuma ilalika eka wola mfobo wa roha riba nafaswe mzee rimpara ho mzee hala kalmauti ngarjoho nana harama mipango ya saya hata mpaka dao mzee budu kujuhaka urongo wa hamba ule danai kazi henshi.